you got jokes? I got jokes. Okay, ingine piga ingine. Kuna mori wangu fulani anakuanga anauzanga ma flowers. Lakini ukimpea show bado haezi ua. Eh, bro. Cameraman ajarada. Tunachekea wapi? Tunachekea wapi? Ua. Explain. Explain that joke. Explain. Explain. Ua. Explain that joke. Explain your joke umepiga. Acha tuishie hapo. Wala.